Munini wa rais Rigathi Gachagua na oretie asiasa bakire mara gukireria na gutigana na Mwanki ya gisiasa. Akiariare kauntene ya Kirinyaga Gachagua augite kire kire na bata ne siasa chiorumwe na iria igate dhereria kureta mirandi ya weti na mbere kire mara. Ini wakati ya kazi, as far as I know, uchaguzi uliisha. Ama yuko uchaguzi? The next election is 2027. Nyinyi watu ya Baricho mlinipatia kura tukiwa na rais. Vile governor amesema kila mtu afanye kazi yake. Rais apewe nafasi afanye kazi yake. Deputy president apewe nafasi afanye kazi yake. Governor afanye kazi yake. Senator afanye kazi yake. MPs wafanye kazi yake. Kila mtu ako na kazi yake. Wakati ukifika watu watarudi kwa raia. Na vile governor umesema I am with you 100%. And do I to I am. No bone makirete wo shire de adwa kewu. Kati wo. Mutiro do mato. Ma oduma mo de maradi na mbere. Inyo murado baba rome bahasha. Ne horo ama.